Bro, ni aje? Uko salama? Uko safi. Cheki mazee, nilikuwa nimetoka hapa hivi hosili kutengenezwa mguu hapo kidogo. Alafu mazee nikazota. Sana nilikuwa na request kama unaweza nipatia ka lift hadi hapa shell mazee. Je, nimeshindwa kutembea. Ni sawa? Sawa. Oh, mazee. Unaona venye umekubali kunisaidia nikiwa kwa shida. Nataka nikupatie hilo. Alafu mimi na kuzawadi tu ya kukubali kunipatia lift. Hivyo tu. Imagine wende uweke mafuta na ukuwe na siku mzuri. Hivyo tu. Una get? Yeah, sasa hii ni yako bro. Sawa. Hiyo ni yako bro. Asante. Ende uweke mafuta. Sante. Na Mungu akubariki na uendelee na hiyo roho ya kusaidiana. Sawa. Eh, nafanyanga video za YouTube na TikTok. Tunajaribu tu kuonesha watu kukuwa mtu mkarimu ni poa. Sawa. Asante.